طيب ايه منهج السلف تكيزغمزة وفوب النيني هم فوم وسلف الصالح منك من شعونا مبقى يجيني وفني استهزاء اوكي هنا كيانا ليه منهج منهج السلف منهج هتاجي مانا منهج نين نانا نقوم بيه ليه مانا منهج نين اي ليه لده ويه هو ليه manake kuna watu toa khutba za Ijumaa pia kwenye khutba sema makundi yamekuwa mengi hata hatujui nani yuko kwenye haki sasa watolea nini khutba wewe upoteza watu manake wewe mwenyewe hujui don't follow me I'm lost too sema hivyo zamani kulikuwa na magari andikwa hivyo yani usinifuate mimi pia ninapotea a a wewe watakikana uijue njia ya sawa ni ipi so uwezi wewe kuongoza umma wakati wewe hujui usawa uko wapi sasa هي منهج السلف نيني وكفوفي هو المنهج الذي لا يقدم ولا يؤخر إلا بدليل نمفومو أمباو هاو تنغوليزي چوچوتي ولا هاو روليشي چوچوتي نيوما هاو چلويش چوچوتي اسبقوا كو دليلي ولا يقبل ولا يرفض إلا ببرهان شرعي wala mfumo huu haukubali wala haukatai isipokuwa kwa hoja za kisheria kiufupi yani kwa lugha ya kueleweka ni qala Allah qala rasuluhu ni maneno ya Allah na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisha maneno ya Allah na ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa nani wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam hii ndio manhaju salaf sasa Pengine labda niulize mpaka hapa nilipofikia. Hivi kuna makosa yote katika mtu kufuata mfumo huu? Kuna mtu labda aona kuna makosa atukosoe. Sasa hivi aseme haifai mtu kuwafuata salafu saleh, haifai. Atuambie sasa hivi. Kisha atoe hoja. Kisha atuambie tumfuate nani ikiwa si hawa. Sasa hivi atuambie kwa hivi unavyozungumza wewe makosa, usawa ni kwa sisi tumfuate fulani, tusiwafuate masahaba wa Mtume sallam. Kuna mtu waweza kukosoa hapa na ndio maana ukawaona ahlul bid'ah wote kwa pamoja wameungana dhidi ya watu wanaolingania katika hii manhaj si kwa hujja kwa buhtan kwa uongo tu kisha mtu azungumza kwa huyu muongo anazungumza masalafi anaweza kusema masalafi waongo lakini yeye anachokizungumza uongo mtupu sheikh na kubandika uongo kwa manhaj salaf wameshindwa kuikosoa hii manhaj haikosoleki na mara nyingi tumewaambia mara nyingi kila ambaye aona kuna kosa lolote katika huu mfumo ajitokeze aseme kuna kosa hili na dalili ni hii hapa basi sitafuata qala Allah qala rasuli hapa dalili basi sina haki lazima uifuate kwa yule atakayekuwa amekuja nayo hata angaliwa sura yake maadamu amekuja na haki itafuatwa